Psalms chapter number 10, verses number 4. Quickly. Can we read it loudly, all of us? Then we can do what? Wicked people don't seek for God. They seek the things of God. Watu waofu watafutagi Mungu. Awafani? Wanatafutaga vitu vya Mungu. Wanatafutani? I say wanatafutani? Na maandiko nasema, and the God is not in there. Mungu wakwai kwa fikira zao. Because kama Mungu wako kwa fikira ako, kuna vitu uwezi kufanya chini ya jua. Bwana ziwe sana. Wanapia mtu kama Mungu wako kwa akili yako Kim. Ako kwa akili yako. Awe 100% saturated. Kuna kitu unaweza simama hivi. Uone watu. Mimi sikuizi mpaka wale watu wanaubiriki ndani ya bus. I listen to them. Yet you find some idiotic, satanic, demonic, invested people ndio wako kwa simu. Kama watu wako kwa simu mpaka kwa kanisa, mahali tunaendelea kuabudu, ako chat. Ngoja niko church. Mimi pastor ana take time. Ule anamtumia, all right. I'll wait for you, don't worry, I'm okay. That pastor is very funny. Hata sikia vile anasema. Kanisani. Wapi? Juzi wametoa picha zingine, wadada wamekuja kanisa, wamevaa nguo mpaka hapa na wanakuja wanakaa viti za mbele, wana cross miguu kwa pasta na pasta anaendelea injili ya takatifu. Wako hivi. Na wako na tubeti twao, wako hivi. Na sadaka ndio wanatoa twingi kuliko wale wa kawaida. Wewe ndio pasta utawafukuza muda waje hapa. No, nimeuliza tu kama parliament ya hii kanisa. Wewe ndio pastor, utawaacha mtafanya nini? Sasa hii watu wameinua, they have raised, wameinua vitu. Unanielewa? Wameinua nini? Kuna watu wanafuataga Mungu si kwa sababu wanampenda, wanafuata kwa sababu ya vitu za. Hata Yesu akamwambia, wengine akamwambia, "Amunifuati kwa sababu mnanipenda." Mnanifuata kwa sababu ya nini? Sema kwa sauti, kwa nini? Hata wale unaonaga wamejazaga makawa wamejazanaga makanisa mengine. Sasa hii kuna mjema mmoja ametokea Westlands. Mkamba mmoja wa nguvu sana. Anakuja anamwambia Faith Kitiri, bibi your butt. Na bravo ni anaendeleaje? Na Shiro, sasa mtu akataja watoto wako wote si unatetemeka si du. Mungu umenicheck officially. Mungu umenicheck. Sasa hii ukienda hiyo kanisa iko na miezi 3 pale Westlands, it is imejaa baka nje. Yani, unajua kila mtu anafanya mazoezi. Niite. Kwani si unajua unaitwa Kombo? Kwani huitwa nini? And you know what? Those are bread. Those are what? Hiyo ni mikate. Hiyo ni nini? I say ni nini? Yesu akasema, "Amunifuati kwa sababu mnanipenda." Kwa sababu mnafanya nini? Mnanifuata kwa sababu ya nini? Mikate. Sikiza. Anasema niko sema they wicked. You know mkono sema I'm not wicked. You know adu mkono juu sema I am not wicked. Sema tu kwa sababu sema God I am not wicked. Sema I will pursue you God. Sema Lord I will pursue you. Sema Lord I will pursue you. Sema kwa sababu Lord I will pursue you. Without envy in my heart. Now James chapter number 4 to malizia hapo verse number 6. What does the Bible says? Oh, sorry. Let's read all of us number 1. God does what? Sema kwa sauti. God does what? And he does what? Kuna watu wako na vitu.
Maskini waona hii town bila wanasumbuaga watu. Maskini mpe baiskeli na weke honi kubwa ndani uone town. Woja ona kila mtu akona kiburi yake. Wewe mtu wa boda akukute kwa barabara unatembea na miguu. Bahati mbaya ulikuwa unatembea na miguu unakuja hapa na yeye anapitia hapa ama? Anakuambia gaje mzee Kombo? Mtu wa bike boda akukute tu unatembea kwa lane tu yeye. Kwanza yenye kirudi anawatengenezea basi kama ni yao. Jameni watu watakutembea hapo. Mtu wa boda akukute anakuambia gaje? Taga taga hii toa mwili kwa barabara. Yaani yeye ndiye anapita niga? Aya na wabikipiki apata wa boda ndiye anapanda mlima wa bedia na sweat. Ana anaenda tu hivi. Unajua at least akienda enda hivi anapunguza weight ama? Anamwambia gaje? Toa hii kitu kwa barabara. Kwa sababu anapita na pikipiki? Na pikipiki wakudana na tukutukutukutukutu kame nyanyua ya barabara. Na haka kaendi, kanaenda ni kama kaendi. Tukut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 
acceleration line lane ziko azitoke. Unakipigia horn kako tu na akastuki na akapigi roho. Kila mtu ako na kiburi level yake ama? Nikamkuta na hiyo horn yangu nampigia horn pa toka. Akatoki kako tu tak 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 niko on the ride na niko na insurance. Tukutane mbele ama? Haya. Nikiwa na yeye siku moja nimekuwa hapo kwa State House Road tulikuwa tunaenda Shinas. Jamaa akakuja na wrench kutoka nyumba vyo. Upande huu kulikuwa na trailer na upande huu acceleration lane na sijaana na haraka. Hey, amenipigia mata tata. Yaani naambia toa kitu kama hiyo barabarani. Nikamwona kwa nini? Akajua na mimi hata tu niingize kiburi kidogo. Nikaenda nikapunguza mwendo. Sema kupunguza mwendo. Anakuja karibu na mimi chacha on papwa. Akasema okay. Ni madharau unanionyesha brother, no hii gari yako ni miguu 4. Hata ukifika Nairobi 10 hours kabla mimi nitafika ama? Ama ndivani? Swara ilifika kwa safina mapema ama? Na konokono nayo ilifika kwa safina ama? Hey, please talk to me. Swara ilifika nini? Maana inaruka ama inakaaje? Wakati walitangaziwa kwamba kuna kuja mvua na nini, swara ilikuwa number 1 imeruka imeingia na konokono na toto inaitwaje? Mzee Kobe alifika ama kufika? Safina ilifungwa kwa sababu amechelewa. Utachelewa, so don't be in hurry. Mungoje Bwana atabariki maisha yako. Nasema, maandiko yanasema he gives grace to the humble. Grace to what? Why? The humble kitu ambaye hauna hata ikusumbuagi ukiona kwa mtu ama? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Ile kitu hauna kim leo ukiona kwa mtu, Mungu ana neema anakupatiaga hata upigangi roho. Bwana asifiwe sana. Na usemagi ati siku yangu inakuja. Ukianza kusema hivyo ni kumaanisha unasema sasa na mimi nikipata yangu nitakuwa mpya. Siku na mtu anasema pale mmenunua magari mnaniona. Mimi niko nakuja. Kuna mmoja aliniambia nami nakuja. Nakuja ile gari nitanunua itawatetemesha. Kwa nini natutetemesha na itakutetemesha wewe ndio mwenyewe ndio unaendesha? Sisi hatuendi nayo. Si inakupeleka wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Stand up on your feet.